Wasema watu vibaya, kujisifu, kiburi, unafanya kazi bure. Sifa zako ni kama kelele mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa hivi unaenda kujikuta wachungaji wanafanya mikutano mizuri ya kurembeka. Vinanda vinalia vizuri, lakini mbele za Mwenyezi Mungu ni kama kelele. Lakini Mungu amesema tumsifu, anahitaji sifa. Ndio maana unaona president anapoenda kutembelea nchi fulani wanajiandaa. Wanani watamwimbia president? Wanani watampokea president kwa nyimbo za mzuri ambazo atasikia Obama akiingia Kenya? Wanani watacheza vizuri? Kwa sababu mahali ambapo mtu mkubwa mheshimiwa anakuja la